Hii stori inahusu wamama, hususan waliokuwa kwenye ndoa. Inawahusu kweli kweli. Kama wewe ni mama au binti ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa, unabidi utulie hapa unisikilize. Hebu fikiria uko kwenye ndoa yako yenye amani kweli kweli, mwisho wa siku inakuja kuvurugika, na sababu inakuwa binti tu wa kazi ambaye umemwonea huruma kutoka kijijini. Maisha yao yalikuwa magumu sana, ukaamua umlete mjini. Baada tu ya kuingia kwenye nyumba yako, vizaazaa vinaanza, ndoa yako inakosa amani. Hii stori itawafundisha wamama, mabinti ambao mnahitaji kuingia kwenye ndoa, na kuomba usitoke hapa, kuwa na mimi mpaka mwisho wa hii stori. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Simulizi yetu inaanzia jijini Dar es Salaam. Kuna wanandoa wawili, Juliet na Robert. Wanandoa hawa ni matajiri kweli kweli, wana pesa mbaya na wote wana shughuli zao. Wanandoa hawa wamebahatika kupata watoto wawili, mmoja anaitwa Davis, mwingine anaitwa Eunice. Na hao watoto walikuwa mapacha. Sasa familia ilikuwa ina furaha sana. Nikisema na furaha kweli kweli. Asubuhi na mapema, Juliet anaamka na kuingia jikoni ili kuweza kumwandalia mumewe chakula, wenyewe wazungu wanaita breakfast. Punde si punde, mara Robert anakuja huku akiwa anamuita kwa majina ya mahaba sana, mkewe. Juliet, kipenzi changu, mahabuba, mpenzi, nyonga, mkali aini. Hayo yote yalikuwa majina ambayo alipewa Juliet. Akamwambia, mimi natoka. Juliet akashangaa na kusema, oh baby, nilikuwa na kuandalia breakfast na ndo namalizia, mbona unaondoka? Robert akasema, oh mke wangu, nina kikao kizito sana na wawekezaji, na sasa hivi ni saa 1 na dakika 30, na hiki kikao saa 2 kamili natakiwa niwe nimefika. Basi Juliet akawa hana cha kufanya, akamwambia, nakupenda mme wangu, na mabusu mapenzi haya. Basi Robert alivyoondoka, Juliet akaandaa watoto mapacha David na Eunice ili waende shule, na walikuwa wanasoma muda huo darasa la 6. Basi alivyowafikisha shule, Juliet naye akaenda kazini kwake, maana naye ni mtu wa kuchakalika kweli kweli. Akafika kazini kwake, akakutana na shoga yake mmoja anaitwa Hamda, ni Muislamu. Juliet mwenyewe alikuwa anamuita Mama Swala, yani Hamda na Swala hawapishani kabisa. Akawa anamwambia shoga yake, shoga yangu, yani siku hizi nimekuwa nimetingwa na majukumu, hata kumpikia mume wangu nashindwa kabisa. Uwezi amini, mwanzo wa ndoa yetu nilikuwa naamka mapema na muandalia breakfast, kifungua kinywa, mume wangu anakunywa, lakini siku hizi nachelewa kuamka. Kama leo, uwezi amini, mpaka saa 1:15 mimi sijaamka, na kuja kuamka saa 1:30 ndio naandaa. Siku mume wangu akaenda, na ikifika jioni nachelewa kurudi. Mume wangu siku hizi anakula tu kwenye migahawa. Hamda akamwambia Juliet, unajua nini Juliet? Mume wako kipenzi kula nje kila siku haipendezi. Kama we majukumu yamekubana, basi mtafutie hata mfanyakazi wa ndani hawezi kumpikia. Juliet akasema, oh, hilo nalo ni wazo zuri sana, maana nikimtafuta mfanyakazi atanisaidia
kufua, kufanya usafi, kupika, na mimi niweze kupambana kutafuta pesa zaidi. Hamda akamwambia, swadakta, hilo ndio linalotakiwa, maana huyo mfanyakazi unaweza ukamwamini kuliko mama ntilie. Wanapiga vyakula kwa uchafu, hawazingatii usafi. Unataka mumeo afe na kipindupindu? Hivi unadhani hiyo aibu itamkuta nani? Juliet akasema, alafu nina shangazi yangu kijijini, nitajaribu kuongea naye ili aweze kunipatia namba ya mtu yoyote huko kijijini ambaye anatafuta kazi ili nimpe hii nafasi. Basi usiku ukaingia. Juliet akarudi zake nyumbani, lakini hiyo nyumbani, nikisema huo usiku, hiyo ni saa 5 usiku, wakati bwana mkubwa Robert amerudi kitambo kweli kweli, sijui toka saa 1. Akaingia pale. Juliet, habari mume wangu? Robert akawa anasema, salama, naona ndio unaingia sasa hivi. Humu ndani mwanaume ajulikani, mwanamke ajulikani. Yaani mimi hadi sasa hivi na kusubiri wewe tu kukufungulia mlango, si ndio? Juliet akawa anasema, mume wangu, lakini si unajua nilikuwa kazini. Robert akawa anasema, hata Mungu anajua. Hata Mungu anajua. Ndio maana kwenye maandiko yake aliweka kabisa majukumu ya mwanamke na mwanaume. Na kitabu cha dini chenyewe kinasema unabidi unitii mimi, na kwenye kunitii unabidi unisaidie vitu vya ndani vidogo vidogo. Haya, mumeo nimekuja, unajua nimekula nini? Juliet akawa naye, lakini mume wangu, so utakuwa umekula hotel au restaurant? Juliet, kila siku mumeo ni restaurant? Like seriously? Unaona hii imekaa sawa? Okay, ngoja mimi nikalale. Juliet tafakalisha sana ili jambo na kuona kwamba hamtendei haki kipenzi chake kabisa. Juliet akaingia moja kwa moja mpaka chumbani, akabadilisha nguo. Baada ya hapo akaenda kuangalia watoto wake, akawakuta wamelala wote, David na Eunice. Basi wakalala mpaka asubuhi. Ilivyofika asubuhi, Juliet akawa anamwambia mumewe, mume wangu, naomba unisamehe. Robert akasema, mke wangu, zile zilikuwa ni hasira tu, naomba unisamehe, mimi mwenyewe sielewi nilichokuwa nazungumza. Juliet akawa anasema, mume wangu, unajua nimetingwa sana na kazi, mpaka kuna majukumu nashindwa kufanya, hususan hata kukupikia mume wangu. Niko na wazo hapa, kama utakubali. Robert, wazo gani? Mume wangu, unaonaje tukileta house girl atusaidie kazi za ndani, hususan kupika, kufagia na kuandaa watoto. Maana si unajua watoto mwakani wanaingia kwenye darasa la mitihani, wanabidi wawe very very care na mtu ambaye anaweza akaangalia muda wote. Linaweza likawa wazo zuri, lakini si unajua dada wengi hapa mjini hawaaminiki. Huyo ni Robert alikuwa anazungumza namna hiyo. Juliet akasema, hapana, niliongea na shangazi yangu, akanambia naweza akanitafutia binti ambaye anaweza akawa mwaminifu sana na mchapakazi. Robert bila yana akasema, okay, kama umeongea na shangazi, si shangazi Jamila? Namkubali sana, mwambie tu amlete. Basi mimi nenda kujiandaa niende kazini. Juliet alifurahi sana na kuona kwamba anaenda kupata mkombozi wa kumsaidia kazi ndogo ndogo na kumwepusha mumewe kula migawani. Juliet
akampigia shangazi yake na kumwambia, anti, kama tulivyozungumza, huyo binti atafika saa ngapi? Alikuwa tayari kashampigia, yani alivyotoka tu kuongea na shoga yake Hamda, basi akampigia shangazi yake. Shangazi yake akamwambia, usijali, tuma hiyo nauli basi, imali niweze kwenda kuongea naye pale familia yake, tuachie chochote kitu ili aweze kuja. Atakuwa amefika saa ngapi? Wewe tuma nauli, nikimpandisha gari muda huu mpaka jioni atakuwa kashafika. Basi Juliet bila ajizi akatuma hiyo nauli, na baada hapo akaelekea zake kazini. Alipofika kazini alikuwa na furaha kweli kweli, akawa anamwambia shoga yake Hamda, shoga yangu, hatimaye nimepata mfanyakazi hapa nilipo, shatuma nauli, anakuja. Yani mume wangu hatakula tena migawani. Shoga yake akafurahi naye huko akiwa anamwambia, umesikiliza ushauri wangu hili ni jambo jema sana, maana mimi nyumbani sifanyi kazi yoyote, kazi zote nafanya house girl. Mimi kazi yangu tu kuenjoy maisha na mume wangu, kumpatia utamu. Basi kama unavyojua wanawake wakapiga sana umbea, piga sana story. Baada ya muda simu yake ikaita. Ilikuwa kama majira ya saa 11. Juliet simu yake iliita. Halo, naongea na dada Juliet? Ndiyo, wewe ni nani? Naitwa Zulfa. Nimeambiwa nikifika hapa Magufuli stendi nikupigie, nishafika. Mimi ndio yule dada wa kazi. Basi sawa, nakuja, nisubiri hapo hapo. Juliet alikuwa na furaha kweli kweli, akawasha gari lake na kuelekea moja kwa moja mpaka Mbezi Magufuli stendi. Kwa wakazi wa Dar es Salaam na Sumai mnapajua. Akafika pale na akampigia, uko wapi? Akamwelekeza. Mwisho wa siku akakutana. Sasa walivyokutana, Juliet akaanza kushangaa. Ni wewe ulikuwa unataka kazi? Yaani ni wewe ndio mfanya kazi? Zulfa anamwambia, ni mimi dada. Sasa unajua kitu gani ambacho kilikuwa kinamshangaza Juliet? Wallahi, Juliet anakuambia yule dada ni mashallah, ana uzuri uliopitiliza. Kwanza ana shepu, na hiyo shepu ni ya Kibantu, lakini pia unaweza ukasema Msomali sio Msomali. Yaani ni mzuri kweli kweli. Sasa Juliet akawa hana jinsi, akamwambia tu basi twende, lakini moyo wake ukawa kama umevunjika. Akaona mshepu sio kaniletea matatizo kwenye ndoa yangu. Wakawa wanaondoka moja kwa moja mpaka nyumbani, huku Juliet akawa anamuuliza maswali madogo madogo. Umesema unaitwa Zulfa? Ndiyo dada, naitwa Zulfa. Unataka kweli hii kazi? Utakuwa makini kweli? Uko tayari kufanya kazi? Dada, yani mimi niko tayari kufanya kazi, maana nahitaji sana pesa. Baba yangu anaumwa, mama yangu hajiwezi, na hichi kipindi tulipanda mpunga, lakini ndio hivyo, hatujaambulia kitu, na nina maisha magumu sana, na mdogo wangu sasa hivi yuko darasa la 7 na mimi ndio naimsomesha. Kumbe una maisha magumu namna hiyo. Huyu ni Juliet akawa anazungumza. Pole sana. Wewe kwani una elimu gani? Mimi niliishia darasa la 2. Pole. Kwa nini uliishia la 2? Kwa sababu familia ilikuwa haina pesa ya kunisomesha. Nikaamua tu niache shule na nikawa namsaidia baba na mama kwenda shambani kulima. Juliet aliingia na moyo wa imani kweli kweli. Akawa anamwambia, usiwaze, nitakulipa vizuri sana, na nyumbani kwangu waone kama kwako. Kuwa hulu. Hatimaye wakafika mpaka nyumbani. Akamkaribisha, akamwonyesha chumba cha kulala, na uzuri muda huo Davis na Eunice walikuwa wamerudi.
akawaambia watoto wake, Davis, Eunice, huyu ni dada Zulfa, au mnaweza mkamuita dada Zu. Mmeelewa? Ndiyo mama, mnatakiwa mumheshimu, atakuwa anawasaidia vitu mbalimbali. Mmeelewa? Ndiyo mama. Zu, kuwa na amani, hapa ni kwako kabisa. Ile ninachotaka mimi upige kazi, sipendi watu wavivu. Dada, mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa moyo wangu wote, maana mimi ndio nina shida. Akamwonyesha mazingira ya nyumbani pale na kumwambia kuwa na amani kabisa. Juliet alikuwa hana noma, maana ni mwanamke wa kizungu, uswahili alikuwa hana kabisa. Ilipofika jioni, bwa mkubwa Mr. Father House Robert agawa anaingia. Sasa akawa anagonga mlango, maana mlango ulikuwa umefungwa. Ngongongo huko, akawa anaita, Davis, Eunice, Davis, Eunice. Sasa alivyokuwa anaendelea kugonga, mara mlango ukafunguliwa na mbele yake akaona mtu ambaye hajawahi kumuona, ila akabaki na mshangao alivyomwona huyo mtu. Na huyo mtu si mwingine, ni Zulfa. Akamwambia, karibu, una shida gani? Robert akawa anashangaa tu, anamshangaa Zu, maana Zu alikuwa hatari. Shepu ni shepu, ana kalange fulani hivi kama Msomali, yaani mwanamke wa Kibantu. Sasa Zulfa akiwa anaendelea kumuuliza we ni nani, na Robert anashangaa. Ghafla Davis na Eunice wakawa wanakuja huku wanaita baba. Zundu akajua kwamba huyu ni Faza Mjengo. Nakwambia, samahani, karibu ndani. Robert akasema, haina shida. Wewe ni nani? Kabla hajajibu Zu, Davis na Eunice wakaitikia na kusema, baba, huyu hapa anaitwa Dazu, ni mfanyakazi wetu mpya wa ndani, atatusaidia vitu mbalimbali, mama ndio alivyosema, na akasema ukifika tukwambie. Okay. Karibu sana. Naitwa Mr. Robert. Zu akasema, naitwa Zulfa. Robert akapanda moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kubadilisha nguo na kwenda moja kwa moja mpaka chooni kuoga. Lakini alivyoingia chumbani na kwenda kuoga, Mr. Robert akaanza kawa anamuwaza mara mbili. Yaani ile tukio la dakika 0 tu au dakika 10 au 15 zilizopita za kukutana na Zulfa, Robert zinamrudia kichwani. Akiwa anaoga huko anasema, shit, nini hichi kinaniingia kichwani kwangu? God, toa hii. Hii ni hatari. Alivyomaliza kuoga, mara akasikia mlango umegongwa. Ile kufungua hivi, anamkuta Zulfa. Akawa anamwambia, kaka, samahani, nimekuandalia chakula hapo, maana dada alinipa maelekezo nipike na ukirudi niweze kukwambia. Haina shida, basi nakuja hapo. Basi Robert akavaa pale moja kwa moja mpaka chini kwenye meza ya kula. Alivyofika akapakua chakula, akawa anakula, lakini akili yake haipo kabisa, maana Zulfa alikuwa kwa sebleni, sitting room, anaangalia TV. Lakini Robert anakula huku macho anampepesea tu, yale macho ya kulukeluke, yani anamwangalia kwa mbali, jicho la kuibia, jicho la kusinzia, anamwangalia Zulfa. Wallahi Zulfa ameumbika. Robert akawa amekula chakula huku akiwa anasema, wow, chakula
ila ni hisia gani hizi zipo kichwani kwangu? Aise, msikilizaji wangu, kwa leo tunaishia hapo, ila mpaka hapo uliposikiliza, unadhani jambo gani linaenda kutokea? Robert baada ya kumwona Zuu ambaye ni mfanyakazi wao wa ndani, kitu gani kitatokea? Je, hiyo misukosuko nilokuambia pale mwanzoni, ni nani atasababisha? Ni Zuu? Na kama ni yeye, ni kwa namna gani? Basi mimi nakuomba ufanye jambo moja la unyenyekevu sana na la utu. Usubscribe, ulike na kushare kwa wengi zaidi ili waweze kusikia simulizi hii. Lakini pia acha maoni yako hapo chini. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Simulika nasi, hakika uko nasi. Asante.